Political leadership here. We have the Member of Parliament for Nakuru Town West, which is now part of the larger Nakuru Town. The Honorable Samuel Sarama. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Mugai Kenyatta, the Prime Minister, Raila Amolo Odinga, Naomba Mnapenda Kangaria, magavana wote wamefika hapa, na wasalimu wa mjambo, mjambo kwa mkono, asante sana. Rais, siku ya leo sisi tuko na furaha sana kwa sababu tumepata siku. Wakati nimetoka Nairobi asubuhi, vijana waje kupiga fursa, ngoja kidogo. Wakati nimetoka Nairobi asubuhi, mara ya kwanza nilikuja kukunywa chai pale Amerika, nilielezwa na wale waiters. Wakati niliwaambia nimefika Nakuru saa hii, wakaniambia mheshimiwa, umesahau leo Nakuru inaitwa Nakuru City. Kwa hivyo hii watu yote naona wako hapa wanafurahia Your Excellency kwa sababu sisi hii ndio tulikuwa tunataka wakati yote. Mnafurahia kuwa na city? Mnafurahia? Your Excellency, wacha nikuambie, kama iko Christmas gift amebadia watu wa Nakuru, nikuja kutupatia hii chata leo, na sisi tutaendelea kushikilia hapo vile wewe unasema kila siku. Si mnajua rais anasema tufanye maendeleo? Si ni maendeleo ametuleta hapa leo? Mmefurahi kuona baba? Mmefurahi? Your Excellency, sisi hapa Nakuru nataka kukuambia ya kwamba tuko makabila wote. Sisi ni makabila wote tuko hapa. We are 42 communities wale tunaishi hapa na kufanya kazi. Tunataka amani. Kutoka wakati mulishikana mkono na Prime Minister, amani imerudi hapa Nakuru, si ni kweli? Hakuna maneno mengine. Sisi tutataka kushikilia kutoka hapo, na hapa Nakuru mnajua tuko na watu ya Jubilee na ODM, si ni kweli? Ama mko na mpango ya kando? Mko na mpango ya kando? Hapa Your Excellency, mimi nilikuwa mjumbe hapa wa Jubilee, nitafikiria hapa na tunashikiliana na kutoka pande ya Nakuru Town West, pia iko ODM. Lakini nataka pia niulize watu ya ODM wale wako hapa, officials.